Hi my darlings, welcome back kwenye channel yangu. Karibu sana kama wewe ni mpya, naitwa Viviana. Leo naenda kuonyesha namna ambavyo unaweza kupata huu muonekano wa hii weaving guys. Hii weaving ina wimbi ambalo hata uvuteje nywele halifumuki, haliharibiki. Naenda kuonyesha jinsi unaweza kushonea hii nywele bila shida yoyote. So, unaweza kuona nywele zangu ziko zimechoka, yani zimechoka aswa. Hizi ni twist ambazo nimekaa nazo almost wiki 2 si wiki 3, and then nasikia uvivu kufanya kusuka mistari. So naenda kutumia hizi na kushonea weaving. So na kuonyesha pia kwamba unaweza kutumia kushonea weaving bila wewe kuhangaika usije kusuka mistari ambayo imewamba, imependeza, imefanyaje, na ukapata tu muonekano mmoja hivi amazing. So unaona hapo hizo zakati nazisuka tu hapo katikati, and then nazisuka tu ziende nyuma ili mradi tu zimeshikamana vizuri, nipate sehemu ya kushikiza kupitisha uzi na sindano wakati wa kushonea weaving. Nywele zangu sijaziosha guys kama ambavyo unaziona, and then kama nilivyowaambia ngozi yangu inakauka ya kichwa, so napata vile kama vimbamba, and ni kwa sababu ya treatment ambayo nachukua ya ngozi, na kauka midomo, macho. Unaweza kaona jicho langu jekundu guys, yani wakati na shoot hii video nitabani kungekuwa kuna filter ya kuficha jicho, but anyways ndio maisha, this is life. So tunaenda kuliacha jicho kama lilivyo. Jicho langu jekundu, in case unashangaa, ni kwa sababu tu ya dawa ninazotumia ni zinafanya macho yanakauka, and then yeah, so nimekauka, nilikuwa nimezembea pia kuweka dawa. So yeah, unaona hizo hata za pembeni pia nazisuka tu kwenda nyuma, kwa hiyo nitakuwa kama na nywele 3 hivi. Usisuke nywele 3 kama nywele 3 kusema ukasuka. Kama una uwezo wa kusuka nywele 3 kichwa alafu nywele yako ikawa flat haijatuna, hiyo inafaa. Unaweza ukafanya hiyo process kwa kutumia ukashonea weaving kwa hizo tu, yani chochote ambacho kinaweza kushikizika nywele hapo ndani, kinachoweza kupita uzi na sindano ukashikizika vizuri bila kuvurugika, unaweza ukafanya. So hivi vitu havina formula kwamba ni lazima ufanye hivi, ni lazima ufanye hivi. Sometimes yes inahitajika hivyo, lakini sometimes unaweza ukafanya tu ina lazy way kwamba unafanya tu yani vile na kitu kikatoka tu amazing, kama ambavyo umeona mimi pale kwenye mwanzo video nikikuonyesha weaving yangu ilivyokaa vizuri. Na hii ni nywele mpya guys kutoka Darling Hair Tanzania. Nywele yao mpya, nimependa curls zake guys. Hii nywele kati ya nywele zote ambazo nimewahi kutumia, ukishika wimbi lake hata uivute kiasi gani, wimbi halivurugiki, na wimbi lake wala sio kavu, imetepeta, yani iko na ulaini fulani hivi, imekaa vizuri. Nimeipenda pia rangi. So I don't know, wana rangi nyingi kulingana na wewe unataka. Kama unataka nyeusi tupu, unataka yoyote ambayo unataka, na inapatikana madukani kote. So nitakuonyesha ni nywele gani ambayo nimetumia. So kama ambavyo umeona, maana napiga talanta nyingi. Umeona hapo nywele yangu nimesuka tu hapo, naficha huo mkia, nimehakisha na mkia mmoja. So hapo pembeni inaonekana hivyo. Ni haya tu mabutu yangu ya ndani nimeunganisha katika tokea nywele kama nywele 3 kutumia yale mabutu. Yeah. Unaweza kuona ngozi yangu guys ina clear taratibu, though rangi yake inanifedhesha. So nywele inaitwa Fancy Curls kutoka kampuni ya Darling, na nitaenda kutumia bunda moja kama ambavyo wameandika pale. All you need is 1 pack. Unachohitaji ni bunda moja. Ndani ya bunda utakuta hivyo bunda hivyo kama hivyo unavyoona. Sometimes kuwa makini ukiangalia hapa nywele, hakikisha ndani unaona vibunda vipo vingapi kwenye video, na ukienda dukani hakikisha unakagua. Unakagua nywele. Sometimes wanauzaga maduka wanatufanyiaga makorokocho. Anyways, ndani inaonekana kama hivyo. Unaona hilo wimbi guys, wimbi ni zuri. So naanza kushonea huko nyuma, na shonea tu kawaida. Naanza nyuma kama hivyo, kama ambavyo unaona nywele zangu nimehakikisha nyuma kuna huo ufito ambao unaweza kupitisha uzi na sindano na kushikiza nywele kama ambavyo unaona, and then tutaendelea kwenye hatua nyingine na kuendelea. Kwa naenda kushona huko nyuma nashona tu kawaida kama unavyoona. Naanza ninachoenda kufanya ni kutengeneza ile U shape. Kwa nitashona hapo nyuma, and then nitakuja nitapandisha upande mmoja wa sikio mpaka upande mmoja wa sikio, nitaruka ili nywele video isiwe ndefu sana. So nitakuonyesha jinsi ninavyoshona.
So unaona nashona kama kawaida. Nitaenda faster kidogo wakati nashonea. So nimeshona pale mistari miwili nyuma, and then naanza kuileta huku mbele, upande huku kwenye sikio mpaka huku mbele kabisa. Lengo ni kutengeneza tu shape nzuri ya weaving yako. Baada ya kushonea unaona kichwa kimekaa vizuri na weaving imepangika vizuri. Kikubwa kwenye kushonea weaving ni upangaji wa weaving zako, ndicho kitakacho kufanya upate muonekano mzuri. So pia sikati hii weaving, kwa hiyo naenda nayo na kurudi nayo, naenda nayo na kurudi nayo. Kwa hiyo kule upande wa huku nimeweka mpaka hapo, umeona, mpaka mbele. Yaani baada ya kushona mistari miwili nyuma nikaanza kuileta huku mbele. Kwa hiyo nashona, naleta mpaka huku mbele, nashona, naleta mpaka huku mbele. Kwa hiyo nitaendelea kushona mpaka nitakapotengeneza shape itakuwa kama V, not V actually. Itakuwa kama U. So nimeshona huko, unaweza kaona, na nimeshona mkanda mmoja mmoja na nimeshona karibu kwa sababu ni mkanda mmoja mmoja na natumia bunda moja sweetheart. So at first najua, niliogopa nikasema hii bunda moja kweli itatosha. Lakini kumbuka kwamba sometimes mistari jinsi unavyosuka ndani itakufanya either weaving itoshe au isitoshe. Ukisuka vile mistari vidogo vidogo utaona weaving inakulika sana, lakini ukifanya hivi makubwa una uwezo wa kubalance jinsi ya kupangilia weaving yako. Kwa hiyo nimejifunza kitu na mimi leo, hopefully na wewe utajifunza. Kwa hiyo pale nimepata ile shape ya kama U, nimepandisha mpaka hapo, then nashona naanzia mbele. Sasa nashona kwenda na kurudi, kwenda na kurudi, kwenda na kurudi. Umeona, nazunguka na hiyo weaving. Kwa hiyo naenda narudi, naenda narudi. So ndicho ambacho nakifanya mpaka pakibaki kadunchu. Tutaanza sasa kwenda kwa mfumo wa tofauti. Kwenye hii video nimekuonyesha tu mfumo wa jinsi ya kupangilia weaving yako unaposhonea, na pia nimekuonyesha pia, umeona sasa hapo naenda namna hiyo mpaka patabaki kidogo kwenye umafu, tutaenda kiduara. Umeona? Kwa hiyo nimeshona mpaka pambaki hivyo kidogo, sasa naenda kiduara. Nimekuonyesha tu mfumo kwamba unatoka hapa unaenda hapa, ukitoka hapa unaenda hapa, na jinsi ya kupangilia hizo weaving na mistari ya ndani, kwamba sio lazima uweke ile mistari imenyooka. Kuna muda mimi mwenyewe hata nimepita huko nakuta ili ushonee weaving sasa unaanza kusuka vistari huko ndani vidogo vidogo na mpaka unashikizia na uzi. Hapana, huo ndio mwanzo wa kukata nywele zetu wapenzi. So suka tu nywele ambazo zitafanya nini, ukija kupangilia weaving yako inapangilika vizuri na inatokea style ambao umetarajia kutokea. So hapo naenda kwa mduara. Sasa nashona kwa mduara. Nitazunguka kwa mduara, nitazunguka nayo mpaka pamebaki hivyo kidunchu. Umeona nimezunguka kwa mduara. Naendelea kuzunguka kwa mduara mpaka pabaki kidunchu. Nitaendelea na nitapitisha uzi, nitapafunga tu kawaida, nitashona. So hii video imeisha kabla hata sijafika mwisho. So umeona? Kwa hiyo naendelea kushona kwa mduara, So nitaenda faster tu nikuonyeshe, kwa sababu hapa hata huwezi kuona clearly, but nitaenda tu kwa mduara. Naendelea kushona kuzunguka hicho kisehemu kile kiduara, kuona kipitisha pembeni mpaka kiduara changu kitaanza kujifunga, na kitajifunga chenyewe. Alafu nitapitisha tu uzi kufunga fundo, and then tutakuwa tumemaliza. So naendelea kushona kimduara. So nasuka, naendelea kushonea hivyo kimduara. And then ukifika hii sehemu ambayo kama kaduara kako kambaki kadogo, usiache weaving ikiwa ndefu hivyo, itakuchanganya, itaanza kujifunga huko. No, kata kidogo. Mimi hapa nilikuja baadaye nikaikata, and then nikaendelea nayo ili kupunguza huo usumbufu wa kwamba weaving inaingiliana, inajifunga. So naendelea kushona kama hivyo, kuzunguka kimduara mpaka pakatakapo kuja pakajifunga kabisa. Niwatakie heri ya Krismasi na heri ya Krismasi na mwaka mpya. Mungu awalinde, Mungu awatunze na familia zenu. Msisahau kuweka malengo kwa ajili ya mwaka unaokuja. Muandike malengo yenu chini, muandike kwenye diary, mtengeneze vision boards, muziweke malengo na muweze kustiliza ndani ya mwaka unaokuja. Mungu atulinde sote, tuingie mwaka salama. Wote kama mna wagonjwa nyumbani, Mungu awasaidie. Tunawaombea, tuombeane, tupendane. So naendelea kwenda kimduara. Kama bado hujasubscribe, bonyeza alama ya subscribe. So umeona mpaka pamejifunga, nikafunga fundo, nikakata ule uzi. Unaona nikianza kuchambua hivyo uone popote ambako
weaving yangu imejifunga. Then nakuja kupulizia maji. Unaona hapo kabla sijapulizia maji, kabla sijaanza kuichambua chambua, weaving inaonekana ndio imekaa vizuri, lakini unaona kama imekaa chache, yani kama haija fluff vizuri. So naenda kuifluff vizuri, napulizia maji ili kupata ulaini. Nywele yote inahitaji unyevu guys. So nimeipa unyevu, then nafanya hivyo kwa viganja vyangu. Utaona nywele inajifluff zaidi, inakaa vizuri na wimbi linakaa more natural, halikai limekakamaa, linakaa more natural, linakaa limelegea, linakaa vizuri kama ambavyo unavuta hiyo nywele, lakini wimbi halivurugiki. So nitafanya hivyo kichwa kizima, na then nitakuja kuonyesha jinsi ambavyo inatokea. So nitaendelea kuvuta hivyo. Nimepulizia maji, then navuta, nikiona sehemu hamna maji ya kutosha napulizia. Pia unaweza ukaweka maji kwenye maji, ukaweka mafuta kidogo vya maji ili nywele yako ing'ae, au ukaweka leave-in conditioner nywele yako ikae vizuri zaidi. So naenda muona hapo imefluff vizuri kabisa na wimbi linaonekana more natural, rangi imetaradad. Usisahau kusubscribe na pia kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata ujumbe kila ninapoweka video mpya. Endelee kujiunga na familia ya Viviana. Asanteni wote kwa kuwa nami mwaka 2022. Tukutane mwaka 2023 Mungu akitujalia kuona mwaka. Asante sana, na haya ndo matokeo yangu, na huu ndo muonekano wangu wa mwisho guys. I love it. Usisahau kusubscribe. See you kwenye video ijayo, and bye bye.